Ebana, moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ikiwa imeweza kutufikia, si taarifa njema, ni taarifa mbaya kuhusiana na Bernard Morrison, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba zidi ya mashabiki wa upande wa klabu ya soka ya Yanga. Mara baada ya kuweza kushuhudia mtanange mzito sana uliweza kutamatika kupigika vikali sana pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ni mchezo ambao uliokutanisha vigogo hao Simba zidi ya Yanga. Hatimaye tumeweza kushuhudia mchezo huo umeweza kutamatika kwa dakika 90 kwamba sare ya bila kufungana, kila timu ikiwa imefanikiwa kuondoka na alama moja muhimu sana, na huko tukishuhudia mambo ambayo yakiwa yameweza kutokea hasa yakimhusisha Bernard Morrison mara baada ya kuweza kutokea sintofahamu kubwa sana na taarifa, ambapo hadi hivi sasa tunaona imekuwa si njema hasa kuhusiana na tukio ambalo lililoweza kutokea hivi punde. Na taarifa inasema kama hivi: mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Bernard Morrison anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Changombe akidaiwa kumchoma kwa kitu kinachosemekana ni kisu, mmoja wa mashabiki alikuwa anamzomea. Morrison hakupanda basi la timu baada ya mchezo kumalizika na Yanga. Tutakupa taarifa zote pale ambapo zitakapoweza kutufikia. Moja kati ya taarifa kwamba Bernard Morrison ameweza kupigana na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kutokana na jinsi ambavyo yeye mashabiki hawa waliweza kumfanyia vurugu baada ya kumzomea. Lakini pia tunaona taarifa hizo pia zimeweza kuendelea. Huyu ni Pliska Kishamba ameweza kusema kwamba kuna taarifa za mchezaji Bernard Morrison kupigana na mashabiki wa Yanga waliokuwa akimzomea wakati akitoka uwanjani. Morrison alishindwa kujizuia na kuwavaa mashabiki wale, ambapo mmoja wao anatajwa kujeruhiwa na bisibisi. Taarifa sasa ni kuwa Morrison na majeruhi wapo Changombe jijini Dar es Salaam. Hii basi moja kwa moja tuseme kwamba mengi sana tutaweza kukufikishia hasa mara baada ya taarifa kamili tutakapoweza kuzipata. Endelea kwa nasi hapa hapa, mengi sana tutakuja kukujuza kwamba Bernard Morrison anashikiliwa na polisi kwa kitendo ambacho alichoweza kukifanya, na huku vurugu ambazo zilizoweza kutokea baada ya mashabiki wa soka ya Yanga kuweza kumzomea. Je, nini hasa kitakachoweza kutokea? Basi kikubwa tukujuze. Endelea kwa nasi hapa hapa, mengi sana tutakuja kukufikishia. Asanteni, kwaherini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.